kila uchaguzi watu wanapigana ati yo number 2 amekataa uchaguzi, matokeo ya uchaguzi, ameenda Supreme Court. Tunataka tumalize hii maneno ya Supreme Court kila wakati na watu kuandamana baada ya kila kura. Tunataka out of the 22 million registered voters, 15 million voters will be UDA members, and we are going to win by a landslide. That is our target. Sasa msione tunafanya kitu ya mzaa. Safari ya kesho inapangwa sasa hivi. Ama jameni, mimi naongea vibaya? Sasa tuanze hiyo safari sasa hivi. Jambo la pili, sisi kama chama tumesema, na jana mumeniona, na wale MCAs ambao mko hapa mumeniona nikiongea hii maneno, zile county governments ambazo chama chetu cha UDA kinatawala, kama hapa Narok, gavana wa hapa ni wa UDA. Ni muhimu sana sisi kama wanachama na viongozi wa UDA tumpatie support ya kutosha, ndio afanye maendeleo ifikie wananchi. Tusianze kupigana wenyewe kwa wenyewe. So as the Secretary General, sitaruhusu kuona members wetu wakipiga tena serikali zetu za hapa. Vile rais anatawala kule juu kwa national government, na wabunge wote wetu wana support rais kule kwa national government, vile vile mimi kama Secretary General nasema hapa Naro, musimame, musupport governor wa hapa, wafanye kazi na tusonge mbele pamoja, because this is our government. We cannot fight our government. Sasa hiyo ni direction nimepeana. hiyo hapana formula, hapana suggestion, hiyo ni direction kwamba mfanye kazi na serikali.